lakini amesema ati nilimripotia account akimuita unaniekelea maneno singine yawa. Yo, mimi nimekuripotia account ukiwa na nyako na picha kioi. Akimuicheza igine. Ati unataka tu kusimp. Ati sana report kwa PA. Alikuwa na report kwa PA. Ati ana report. Ati even if it's Russo who is making me face through this persecution, yani akina Githaiga mnanilipotia account juu ya Russo. Githaiga, you are always simping to the wrong people. Ndio maana hausaidiki. You should yo simp pole pole my brother. Hello guys, it's your girl Patience Saitas. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. This jina gani hiyo salamu hutaki? Nataka salamu. Habari? Nani unipilisira imani mzuri ule mwenyewe? Sio yeye, ni yeye. Hai Priscilla wa imani, ni yeye. Githaiga, hiyo forehead yote mniache. Mimi na forehead yangu niko na msee. Wewe uko na yeye? Wewe uko na yeye? Mimi na forehead niko na msee. Eh, wewe na mdhuri, ni kiki huru. Ni nini mnaniuliza mimi? Mimi Mungu amenibariki na Kenya nataka. Wewe amekubariki nayo. Na hiyo forehead yako mzuri. Hiyo forehead yako mzuri una msee. Mimi niko naye wa America kwanza. Wa America, wa United States of America. Wewe na hiyo yako yenye inakaa kama nini, hatuwezi pelekwa duka ukauswe. Eh? Inaitwa kisogo. Tuko na the new caps. Kesho tunakunywa chai. Heru Githaiga, hata mimi ni anti wa ushago. Aya, wabui wa Kariuki, hata ni anti wa ushago habari. Yapo niko na account nataka kuuza. So hiyo ndio nakupea. Mimi unipe kazi ya kuuza account. Mwathani. Si useme hapo unausa account yako ni sweet girl. Account ya sweet girl iko na followers wangapi? Followers 7,000. Na umefollow watu 4,000. Kwanza hii account ufai kufollow watu 4,000. Ukiwa na followers 4,000, unafaa ukuwa umefollow watu karibu 1,000. Ukiwa na account inakaa hivi, it will be shadow banned. Unaonekana hauko serious. How do you follow 4,000 people? And you are followed by 7,000. In fact, unajua there is no way you can follow the equal amount of people who follows you. You cannot. It should unio inaonyeshana unaendaga kule kwa nini? Kule kwa like mwenyako bere yako, grab for grab, sijui fanya nini? Go to the ghost, go to the host, the first 20. Hiyo ndio unaenda kufanya. Ukifanya hivyo you are making your account shadow banned. Haitakuwa na nyota hata ya kuenda na video. Heru watu wa America habari. Watu wa America mkifika mnatupata money gun. Tunawasalimia haraka mapema. Mtu anatuma hamani gun. Akaonekana ni akinya. Hasa ona venye nasalimia huku. Ndege ya shuma ni kama nileke nemo. Yunis unalemo kwa nini? Leke tuete lele. Napenda vile unawastua. Haya Samii. Yani kikobe inafanya uoge hifo. Siniko kikobe gani sasa? Siniko na vikobe mpya za shai ya kesho. Sasa maraya wangu msuri sana. Na daugire mudu raji ta maraya ni ya hewira. Ni ya hewira. Mtu anita maraya akue ni customer. Anipe kasi. Ehe. Githaiga ukofiti sana. Shage jina ikue mushaneli loaded. Wewe koma. Leo umepeleka shai bedroom kwa mse. Sia na wash movie. Usiki movie huko. Sasa nimeboa nitoke sitting room nifanye. Umesikia birthday mkudu Firibi ni date 26. Ni 26 ama ni 16 sijui. Lakini amesema ati nilimripotia account akimuita unaniekelea maneno singine yawa. Yo, mimi nimekuripotia account ukiwa na nyako na picha kioi. Akimuicheza igine. Ati unataka tu kusimp. Ati sana ana report kwa PA. Alikuwa ana report kwa PA. Ati ana report. Ati even if it's Russo who is making me face through this persecution, yani akina Githaiga mnanilipotia account juu ya Russo. Githaiga, you are always simping to the wrong people. Ndio maana hausaidiki. You should yo simp pole pole my brother.
We, si pole pole. Ati ulisikia hiyo asubuhi, ati analipotia PA. Hasa PA amekuja. Ni kama venye nyumba zinachomekaga. Unajua nilikuwa nakaa kwa ghetto. Kwa ghetto nyumba ilikuwa inachomeka. Asubuhi mnaenda ma chief na ma MP wanakuja. Wanakuja mnaanza kuwapatia narration na watu wa citizen. Eh? Sasa PA ndio alikuwa ameenda ku assess damages in the morning. Pia na abiwa Githaiga, hata kama mnanichukia mkiwa napita Kioi Ednyako, mnanichukia because of Rusu. Rusu has helped Boskan, Rusu has helped you Nyako. I will continue being with him. Siroseli, I'm asking you to please tell Rusu to come to my life. Na hata asipokuja, I'm thankful. Githaiga is generous because Rusu is supporting me. Mimi hata nishaijua na msupport. Why are you simping with my name? Why between my name you are simping? Mimi ukiripotiwa account nilikuwa nimelala 444. Ni watu walisema ulikojoa live. Ukawaita majina mbaya. You yourself you know nobody reported your account. Akibona ulisema sina meno. Heli babes, mimi nilisema sina una meno. Uongo. Huyo ni nani amedaganya? Huyo nimeshaka midaganya hapo. Hey, uongo. Hata kama hatukuwa na witness wengi hiyo ni uongo. Hey. Mimi nashangaa na huyu Rusu. Lazima tu ushide ukiibwa tu ukiwoshipiwa ukiibwa. Unatuma mpaka watu wakose akili. Wanaekelea watu mashida. Okay, let me ask, na si kutetea Kiwinya. How is Kiwinya involved in Mwitis account? How is Githaiga involved in Mwitis account na kuenda kwake? Mimi mwenyewe nilikuwa namwambia ni unblock. Ani unblock at least nisikie venye mtu akituma karayo ina smear. Eh? Alafu unakuja kusema ati mimi nilifugisha account yako. How? Wewe ungedhuguma le nilikuaga. Mimi niko na wewe huko Mombasa. Ukikojoa live mimi nilikuaga. Mimi niliona watu wakipeana shai na mimi nilisema msikue mnaekelea media cases. Media is very fair to report cases as they come. Tumetoka kuona msichana wa Germany anaonyesha kipochi manyoya. Mnamjua ule wa Netherlands anauzaga bagi. Alikuwa anaonyesha kipochi manyoya. Eh, chaka. Unajua nyenye muonagi maneno mengine. Winnie! Mungu ananibariki na wale wananipea bila kushida nikiraba watu matako. You see? Niona. Usiku wa manane saa 7 kwa kitanda. Gaini mwega, thank you Winnie. Thank you so much. God bless you my sister. God bless you. Thank you. Love you so much. Kuna msichana wa Netherlands anaonyesha kiposhi manyoya mahali. Hiyo ni shai. Kesho nitaiserve as it comes. Kesho nitaiserve kama shai. Sasa mnaekelea mambo poa sana my dears. Poa sana. Mnaekelea Githaiga makesi. Na Githaiga hafai kuwa na kesi. I am media. Mimi I report case as they come. Ukikojoa live na amka asubuhi. Shai ya jana mlikojoa live. That is it. Mimi nikisoma live mnasema mimi nawaigiria. You should run the media. Na mimi nimesema tunafaa tuabie watu wote wa unblock media. Sisi tunafaa kuwa tuna free, tunatembea free huko kote. Hata wakapunye, tukuwa tunatembea free. We are supposed to be reporting news. Are we together? Nilikuwa napitia. Aki, thank you Winnie. Na upitie tena. Saizi niko hapa. Saizi ni saa 7. Niko hapa for some time. Niko hapa for some time. It is good you let the media free. Munasha tunatembea huko free of charge. We are just media, we have no bad intention. Kwa kwa mkudu fili ibi, stop saying that mimi Githaiga nimefanya account yako ikaeda. Washa kusema ni mimi Githaiga. Mimi Githaiga, I have nothing to do with your account. I want to clarify that. I have nothing to do with your account. I never asked your account to go. I have no plot against it. Mimi mwenyewe niliamka kusema walifanya vibaya kama ilibebwa, lakini after nilisikia ulikojoa life. Baada ya kusikia ulikojoa life, unaishi Zimmerman. I saw you in Zimmerman. Haya. Hadina ladrodi. Kuna ladrodi wetu na ameniona juicy. Ena kazi ma. Tanzania, we love you. I love you too. Sawa. Kama ni kipoche ya grado tunaijua. Eh, ni ya grado. I guess anaitwa grado. Anaitwa grado. Grado. Grado Dutch. Anaitwa grado Dutch. Ama kitu Dutch. Kitu Dutch. Simjui vizuri. Ameonyesha kipoche manyoya. Ni mrefi chakali. Nimeambiwa ako Netherlands. Something Dutch.
ni Grado Dutch na ujue ni gifta wako. Ah, si ni ukweli ameosha kipochi manyoya. Hiyo ni chai. Now you see. Now because you're my gift, utaki ni serve chai. Ati mnakuja kunitishia. Ni chai. That is news. Huyo ni Grado. Ni yeye. Bas. Sio sisi tunasema ni yeye ako kwa Rife anaonyesha chai. Akionyesha kipoashi manyoya, lazima sisi tukuje tuogelee mambo ya kipoashi manyoya. Nilikuwa nafanya kazi hapo Sheraton Zima. Haya. Ndege ya shuma kumbe wewe ni wa kwetu. Mimi nakaa hapa kawo Zima man. Harry babes, thank you. Haya. Na tu America simunigishe ranking. Simunigishe hiyo ranking. Sijabakisha bali. Nimebakisha gapi? 4.8. 4.8 na watu wako hapa ni maudogo, mnaweza amua. 4.8 sio migi. Hapa mnaweza tembesha ndege tatu. Ndege tatu. Moja tu ishatuigisha, ndege zingine mbili leo uko soba vizuri na kuaga soba. I am always soba. Bona mwiti alikuwa analia, ni account ilienda. Wacha niache kumchaba leo kwa sababu leo ni birthday yake. Hata nilichoose in the mchana not to chaba him because ni birthday yake. Ni birthday yake, ndio maana sisi mchaba. Wacha tu niwashane na yeye. Nimeendesha gari za 44. Haya, siku hizi unaendesha maroli. Uko Massachusetts. Uko Massachusetts. Unaendesha maroli. Unaona kutoka kwa Zuri baka kwa maroli. Semali uli, dani sana baada ya kusikia kipoashi manyoya. Wewe sio mimi naonyeshana kipoashi manyoya Rafu Muli. Kipoashi manyoya kinaonyeshanwa kwa kasichana kengine kako nini. Endo uone kipoashi huko. Sijui kama kametoka. Yedi ya mirewa anaonyesha kipoashi manyoya. Anaanika kuanika. We. Hiyo ni chai. Tutasava. Ora wafadha iniru. Tiai nani nakulisa Rafu dio. Nikikuabia no. Unibaiye. Ama nikikuabia yes. Unipe sawadi. Eniki, concentrate on the dialogue of national committee cohesion. Stop coming in between Githaiga's gono. Stop coming in between Githaiga's gono. Mudu ni ahijo ni make. Nudra kulia kainuwa huthira kodomu. Ni ugiuli, what is that question? Todu ameniulisa unatumiaga kodomu. Hiyo diyo swali. Ni venye tu ameniulisa na kizugu. Ati ikae safi. Wee. You want to buy me? Unataka kunibaiya kodom? Hai. Wee. Nani huyu ana shida akinitumia zima request? Please. Ah. Huyu kijana anakuja hapa comment section alafu anaenda kunitumia request. Anakuja comment section anaenda anafungua live ananitumia request. Please. I will block you because of this nonsense. Sitaki ujiga tafadhali. What is it you want here? Sasa sitasoma comment. Unajua mtu akituma request inafuga comment zote. Sitasoma comment section ya watu. Hi Henry Gero, hata mnatuma watu wa America wakuja waone ni kitu kanana. Hi, how are you? Hi. We tumesema niko sigu. Hii masaa ya usiku nilisema msikio mnasema niko na mtu. Hii ni masaa very tricky. Watu wa America, watu wa UK wako online. Hii masaa mtu kusema ni wangu is very very tricky moment. Ndio maana nakanyaga Rafu Muli. Hii masaa mtu wako sigo. Wahota wakira wena mudhuri America. Mtu anaweza kuagukia. Masaa ya kunitajia msee ni mchana. Ni mchana saa 8 saa. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. Thank you so much, and I'm gonna see you on my next video. Goodbye.